Welcome again. Today ni kapa hivi na super ladies. One of the plots. They are very experienced in making gardens within the estate. Jaribu kufuatilia ma the steps that tapeano hapa hivi. If you need them, unaweza DM hapo hivyo chini ya comments na likes, then you'll be easily find them. Tafadhali tueleze vichinzi unapounda garden. Unafanya aje na aje. Yo mafans wengine hapo hivyo jaribu kupata. So, ukiwa na kanafasi nyuma ya nyumba yako mahali unaishi, unaweza tengeneza tu a simple kitchen garden ambapo utaweza kusaidia ku save cost ya kununua vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza panda kwa mwenyewe. So, mwanzo unatafuta mchanga kama una mchanga, utafuta mchanga. Unaekelea pale ambapo una nafasi, unaweka mchanga huo, unatengeneza vizuri, hivi tunavyotengeneza hivi. Alafu unatafuta mbolea haswa sana sana ile compost manure. Hiyo ndo mzuri sana ile ya ng'ombe ama kitchen nini chicken droppings ama ile ya kondoo ama mbuzi kama uko nayo. Unachanganya na huo mchanga wako. Unageuza vizuri. Una levelize ili jua liweze kuwa kwa level mzuri. Kama ni mahali ambapo pengine inaweza teremuka ama toka, unaweza tafuta mawe ukaanza kupanga jinsi tumepanga hivyo ama mbao. Panga vizuri ili uweze kushikilia mchanga wako uweze kuteremshwa na maji wakati wa mvua. So ukishamaliza unaweza panda vitu vichache ambavyo ungependa kupanda. Kama hapa hivi mnaweza ona tumepanda vitunguu. Vitunguu vimemea ziko na afya, ziko nzuri. Na pia tunaendelea. Hivi karibuni tutataka kupanda tuongeze mboga sukuma. Na bado tunaendelea ku expand hii space yetu. Tutafuta mchanga mwingine bado tutaongezea iendelee kuelekea ule upande mwingine. Yeah, unavyoona pia unaweza ona kuko na managu hapa ishamea. Lakini tutaongezea wengine. Unaweza ona imemea iko na afya nzuri. Afya nzuri sana. So, unaweza panda chochote kile ambacho utakuwa unahitaji kwa your small kitchen garden. Na hapo utakuwa una save costs za kununua kama mboga, kitunguu, nyanya. Utakuwa ume save costs. So, utakuwa tu una kitu yote ambacho unahitaji unaingia kwa garden yako, unachuna na unatumia. Kama wewe ni mfugaji, unaweza jaribu kuponda pia aloe vera. Mfugaji wa kuku zaidi. Napanda aloe vera uweze sumbukana kutafuta dawa za kutibu kuku. Kwa sababu uko nayo tayari. Ni kazi rahisi. Si ngumu. Ukihitaji kitu hitaji unaweza tafuta. Aya kuku pia tunaweza tembea kuonyesha kuku zetu mali tumezipanga. Manake unaishi kwa ploti lakini maendeleo ni kama huko kwa boma lako. Okay. Huko mali tunaelekea na mali tunaweka kuku zetu mchana. Zitulie. Ndio sikuwa watu kwa kumoto. Hapa ni mali tumeweka kuku zetu. Shida ni kwamba tukizifungulia zitatoroka. Yeah. Sasa hii biashara ya kuku, kuweka kuku kwa plot, naona ni project ambayo ni mzuri sana. Unapoangalia hapa hivi kuna kanyumba kazuri. Hii yote ni kwa ajili ya kazi yao. Sasa yule yeyote ambaye ako ready kwa hii kazi, tafadhali drop comments hapo chini. Tutakutafutia na watakuja kufanyia hii kazi at a very affordable price. Sasa yule yeyote unaweza DM. Nimeshukuru sana na wale wote ambao wanahitaji more. Kindly drop your comments na refer. Thank you.